Karibu kwenye channel ya Mikmak Sports Siri 60. Chama Klatos! Nani kaona fisto kalala mayale! Na kusi, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante. Karibu kwenye kipindi chetu cha Mjue Zaidi. Nikikuletea mambo mbalimbali ya wachezaji, ikiwemo maisha yao, vilabu walivyopitia mpaka walipo. Ili uweze kumjua zaidi mchezaji kwa kina, ungana nami mpaka mwisho. Nikujuze ambayo huenda ulikuwa huyajui na kuyafahamu. Karibu. Leo tupo mezani, tupo na jina la mchezaji Nadri Haroub Ali, almaarufu kwa jina la Canavaro. Nadri alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 2 1982 Michenzani, visiwani Zanzibar. Jina la utani akijulikana kama Canavaro. Safari ya maisha yake ya soka yalianzia pale kwenye klabu ya Malindi mwaka 2003 huko visiwani kwao Zanzibar. Na alifanikiwa kucheza kwenye timu za Malindi FC ya Zanzibar mwaka 2003 hadi 2005. White Caps Residence ya Zanzibar mwaka 2009 hadi 2010 kwa mkopo. Na baadaye kutimkia klabu ya Yanga ya Tanzania Bara mwaka 2006 hadi 2018. Kwa mara ya kwanza Nadri Haroub alifanikiwa kujumuishwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars mwaka 2007, na hii ni baada ya kufanya vizuri na akiwa na klabu yake ya Yanga na kuitwa na aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania kwa kipindi hicho, Brazil, Marcio Maximo. Pia beki huyu wa zamani wa Yanga aliwahi kuchezea timu ya taifa ya Zanzibar kuanzia mwaka 2008 mpaka 2017 pale alipotundika daruga. Alifanikiwa kutoa vikombe zaidi ya 15 ikiwemo ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara mara 8, ngao 4 za jamii, ubingwa wa kombe la Kagame Cup mara 2, Tusker Cup mara 2 na ubingwa wa Azam Sports Federation Cup mara 1. Na vikombe vyote hivyo alishinda akiwa na klabu moja tu ya Yanga. Mbali na hayo, aliwahi kuisaidia klabu yake ya Yanga kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho mara 2 mwaka 2016 na 2018. Nadri Haroub Ali, almaarufu kwa jina la Canavaro, jina hili alipewa na mashabiki zake. Walimfananisha na aliyekuwa beki kisiki wa klabu ya Juventus na timu ya taifa ya Italia, Fabio Canavaro, aliyeisaidia timu yake ya taifa ya Italy kutwaa kombe la dunia mwaka 2006 na kuwa mchezaji bora wa mashindano hayo. Canavaro alitundika daruga mwaka 2018 akiwa ni moja ya mchezaji mzawa aliyecheza ligi ya ndani tu. Nimeandika hii makala nikafuta, nikaandika tena nikafuta, ni kutokana na kushindwa kumuelezea mchezaji huyu ambaye kwenye maisha yake yote ya ndani na nje ya uwanja aliongozwa na nidhamu ambayo wachezaji wengi wameonekana kutokuwa nayo. Ila nabaki na maswali yanayokosa majibu kabisa. Alikuwa ni mchezaji aliyekamilika haswa? Ukamilifu wake unaleta maswali mengi, nayo huulizwa na wachezaji wanaochipukia. Swali lao kubwa ni kwa nini hakufanikiwa kucheza ligi za nje ya nchi kama ambavyo kina Samata na Msuva walivyofanikiwa kucheza. Macho yangu na yao yanaonyesha kabisa alikuwa na uwezo wa kufika huko, lakini ugumu wa majibu wa swali hili ni kwa nini ulishindwa kufika huko. Mimi sina majibu sahihi ya swali hili zaidi ya kubashiri majibu ya swali hili. Nimechoka kubashiri kuwa wewe haukuwa na meneja sahihi wa kuipeleka miguu yako ligi za nje, ila napata kigugumizi. Na kusema inawezekana kabisa labda malengo yako yalikuwa ni kucheza hapa nchini tu. Nabashiri tu, sina hakika, maana hakika wajibu hili unalo wewe. Kwa nini hukufanikiwa kucheza ligi ya nje pamoja na kuwa na kiwango bora? Naishia kunyamaza na kuendelea kuwa na majibu mengi ya kubashiri, maana ukweli unao wewe. Nawaza kama ungekuwepo, sidhani kama ungelikubali wananchi wakae misimu mitano mfululizo bila ubingwa wowote ule wa ligi kuu. Nawaza kama ungekuwepo, Yanga wangecheza ligi ya mabingwa kufika mbali kwa upambanaji wako, ushirikiano na wenzako, maana ulipoondoka tu hawajawahi kufika ulipofika wewe kabla hujatundika daruga. Nashtuka kutoka kwenye mawazo, kumbe nilikuwa nasikiliza EP ya 4 ya msanii Diamond. Nawaza na gundua kuwa hayo yote hayawezekani kirahisi. Bila kujipanga na kutengeneza timu, badilisha mziki na namsikiliza Mario akiimba Yanga Tam. Ila habari zikufikie kuwa kijana anaitwa Mwamnyeto, nadhani huyu anaweza kufuata nyayo zako baada ya yule mwingine uliyemkabidhi kushindwa. Hakika Yanga watakukumbuka daima kwa mchango wako mkubwa na mafanikio makubwa uliyowapa kwenye klabu yao kwa miaka zaidi ya 10 uliocheza kwenye timu yao kabla hujaamua kustaafu soka. Imeandikwa na Official Micmac 360 na kusoma kwako na Amila Masedro.
wachezaji wetu wanacheza hapo, hii timu itwe tu tembo kama sehemu ya udhamini, basi ikawa ni sharti moja wapo hivyo. Na katika udhamini huo Nadri alihusika pia kwa namna moja au nyingine. Si timu nyingi sana mchezaji anahusika katika kusababisha timu ipate ufadhili fulani, lakini kwa Nadri hili limewezekana. Na hapa anaagwa rasmi, na nikwambie